Hujambo, langu jina Dani Wema, nina haya ya kusema. Maishani kila mtu ataondoka, kila mtu ataaga, kila mtu atakufa. Hilo ni jambo la kawaida. Lakini kila ambacho kinaudhi na kinauma sana, iti mtu kufa akiwa bado ni kijana, mtu kufa akiwa bado na umri mchanga. Yani kwa lugha ya Kiingereza, tunaita premature death, untimely death, early death. Wewe ambaye unayetazama video hii, ninakuombea na ni ombi langu kwako ya kwamba uishi miaka mingi, tuishi miaka mingi, miaka yenye baraka, miaka yenye amani, miaka yenye ufanisi. Tuishi tushuhudie baraka za Mungu. Unayetazama video hii, usiage dunia ukiwa bado ungali kijana mdogo. Usiage dunia kabla haujatimiza kila ambacho Mungu alikuleta duniani ukakifanye. Lazima wewe utimize na uyamalize malengo yako. Hautakufa mapema, hautaaga dunia mapema. Kila ambacho kinafanya wengi wanakufa mapema, nambari moja ni kitu tunaita magonjwa. Unapata kwamba mtu anagonjeka siku moja, siku mbili, eti ameaga dunia. Jambo la pili ni accident, road accident, ajali ya barabarani. Mungu akufunike na damu ya mwana wake Yesu Kristo. Usiangamie, usiage dunia eti kwa sababu ya ajali ya barabarani. Jambo la tatu nalofanya mtu kuaga mapema ni kuuawa. Wenda mtu akutilie sumu kwenye chakula, upigwe risasi ama upigwe kwa njia yote ile ili uage dunia. Mungu akulinde, awe protector wako, awe mlinzi wako, ili usije ukapatana na wakora, usije ukapatana na maadui. Maadui wako atakapokutaka kumaliza, basi acha tu damu ya Yesu iwe imekufunika. Maana neno la Mungu limeandikwa ya kwamba japo maadui wetu watatutafuta, lakini hawatatupata. Kwa sababu gani? Mungu atafanya njia zao ziwa na utelezi, na watakuwa na giza, kwa hivyo hawataona mahali ambapo wewe utaenda. Na maandiko pia inasema kwamba even though I'm walking in the valley that has shadow of death, I will fear no evil, I will fear no death. Why? Kwa sababu Mungu ako upande wako. Sema tu amen pale kwenye comment section, ishara kwamba wewe unaambatana na unakubaliana na hilo ombi ambalo nimekuombea. Subscribe pale kwenye YouTube channel Apostle Dan Wema.